Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi, Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi, Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. The final channel be in the know. Ninesa nyobate gezanti awadi na mazeda ojikwata. Jirina mungalo zange mwebale nyo mwena abali ku final channel. Anyway, katandikire wana. East Africa efunye president asose okubo mchala. Onako radio twabadama uli denti president John Pombe Magufuli yali yafa. Mchire chake sa orwajo. Sama wene mgafuna ya fude. Constitution ya Tanzania. Ngeraga awadako mulain. Next in line abeda vice president. Vice president ono ye Samia Suluhu Hassan. Oyo nga abade vice president we ekisanja chiri. Nechino chibabade batandise ekipya. Chitegezo mchalo oyo. Abade tano wenyo. Era nga ya mumyuka mkudukanya Tanzania. Omuchalo oyo ninesanyo kutegeza nti yasose okubeera president owensi yonna mu East Africa nga muchala. Ira kankuwe kukulaira kwa muchalo oyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Suluhu Hassan, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki.
E Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi, Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Omuchalo ono Yesimau Simau Suluhu Hassan ajja kubeera the first female president of East Africa. Yajja mu buyinza obwa vice president ne John Pombe Magufuli mu 2015. Muchala muyivu nnyo, yasomere Manchester. Muchala muyivu. Omuchala ayine emyaka nkaga mugumu nga yazalibwa nga 2007 January 1960. Ekibiina kyalimu bakiyita CCM, chama cha mapinduzi, ye political party mwali. Era irongo muchalo na badamu yuka Magufuli, ekisanja kiri ekiwedde ne kino, ekikulaga nti muchala wa amaanyi nnyo, na ye abadde tawulikika nnyo, abadde tawulikwa nnyo era nga talaba olw'ensonga nti president abadde wa amaanyi nnyo. Naye ndowooza asobola okugenda maaso n'okuddukanya eggwanga. Waba ya duka nye chisanja chiri. Atene watamuchusa ni mchisanja chino. Chitegeza. Alinovu manjirivu. Uduka nye guanga. Tusabile wanafa we Tanzania. Bulichintu chitambulenga. Chiri mateka. Ensi za Afrika ziigireko. Kubange chisingo kutisi ensi za Afrika. Kwe kuchango mkule mbeze ya fude. Buliomaro uoza asoboro kukua atamuawu. Buliomaro alinovu so obwagazi. Zembade amegundi. Zembade ya dumi la polisi. Nze, mugoberere mateka. Mugoberere mateka. Era tusababu sabi Tanzania. Efunye ku chusa zaba kulembeze. Kwa Magufuli awade president wa kutano. Awade the fifth president of Tanzania. Awade wa kutano. Chitegeza ba chusa. Echizibu Tanzania cherina. Mbute chusa angako mukulembeze. Ngatali mchivina cha CCM. Wachali uhado yoku vukao. Now at least they are halfway there. They are halfway there compared to most of African countries. I mean, Tanzania, they are halfway there. Chitegede. Sijia kusuka uwa no ulunako walero. Neyenga, East Africa, igenda funa president wayo omuchala asose. It is the final channel binde, no? I'm out. Katigwe, wona munsi yowoli. Wola bila final channel. Mbulira mchala chigwe gwosubira ayinzo kufuka president. Munsiyo. Okusinzira ku experience. Okusinzira ku tutumu. Okusinzira ku manyirivu. Neye nga tetunaba kugenda. Waliwo ka recording kano. Akomusajja ono Magufuli. Omugenzi kati president wa Tanzania. Magufuli. Mubutufu awadde musajja wa amaanyi. Kanka kuhi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, habari za muda huu. Nimelazimika kuzungumza na ninyi muda huu ili kueleza swala moja muhimu linalokabili nchi yetu na dunia nzima kwa sasa kwa ujumla. Kama nyote mnavyofahamu, kwa takriban miezi mitatu sasa dunia imeingia kwenye taharuki kubwa kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya corona, yani COVID-19. Ugonjwa huu umesababisha athari mbalimbali hususan kwenye nyanja za afya na uchumi. Kiafya, kwa mujibu wa takwimu za leo, ugonjwa huu tayari umewapata watu zaidi ya 260,000 kwenye nchi zaidi ya 160 duniani, ambapo mpaka sasa takribani watu 11,000 wamepoteza maisha. Kiuchumi, ugonjwa huu umeziathiri zaidi sekta ya biashara,
uzalishaji, usafiri wa anga pamoja na utalii. Awali shirika la afya duniani, yani World Health Organization WHO, lilitangaza ugonjwa huu kuwa dharura ya kimataifa, yani global health emergency. Hata hivyo, kutokana na kasi ya kusambaa kwake tarehe 11 Machi 2020, WHO iliutangaza ugonjwa huu kuwa janga la kimataifa, yani global health pandemic. Ndugu wa Tanzania, kufuatia kuibuka kwa ugonjwa huu, serikali ilianza kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia usiingie nchini na pia kujipanga kukabiliana nao au kuzuia usisambae endapo ungeingia. Wizara yetu ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto ilianza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kujihadhari na kujikinga na ugonjwa huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Nitumie fursa hii kuishukuru wizara, lakini pia kuvishukuru vyombo vya habari pamoja na watu mbalimbali walioshirikiana na serikali kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu. Sambamba na kutoa elimu, serikali ilitoa mafunzo ya kuandaa madaktari na wauguzi ili kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, tulichukua hatua za kuimarisha maeneo yetu ya mipaka pamoja na maeneo ya kuingia nchini, hususani katika viwanja vyetu vya ndege vya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar pamoja na Mwanza, ambapo tumepeleka wataalamu pamoja na vifaa vya kupimia wasafiri wanaoingia nchini. Vile vile tumetenga maeneo ya kuhifadhi wagonjwa watakaobainika kuambukizwa ugonjwa huo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa corona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania.